Naenda wako wanazikula kama njora, kama rao, kama ramsi, kama nini. Ramsi? Eh, bya vile tu. Vya ramsi? Mbona akugusa ku telefoni yangu akukutia kode atakula haye. Mara papa na wewe mbona gosa utanisikia utenda uliza mtu mwingine atakue explain. Jumi huko napenda uni. Niuliza mtu mwingine nani nani mwenyewe iko na capacity ya kukula telefoni zangu zenyewe wewe unanitumia. Bako tu nazikula vile. Ba nani nani? Unaweza kuambia ramsi kama rao kama ramsi njoo iko nazikula. Ah. Angabana kitendo taleta nyingine franga ndio tena mimi nakutumia. Nilikwambia niko na franga ngapi? Iti tuzi obe nipa za inite. Ule ramsi, njoko nye muna ranguri yaka? Manake, miye siyo ni kuexplikea ae. Sao utakutana na batu kure bata kuexplikea gizi batu bote baku na kuriwa inite. Kukuria inite ae, aese muye sirikostase njona nikura miye. Na mwenye alikufisha nesi wana mkuraga tu. Aiko we peke papa. Bidakua tu bie ma... Yeni nani, yeni nani, yeni ae. Yeni nani mwenye anaeneza kure inite zangu vrema. Woko mkombrisite na ule vieramzi. Ehe, basi mimi namujua. Inite yangu munanikula hiyo vimezo wazi. Mimi sikukure kitu nilisha kuonyesha kila kitu kama nilikutumia inite na message iko. Mara tuulize na mwingi, si message uliipata. Ehe, hey, ona usipime hata, usipime hata. Inite zangu ziko wapi? Utaenda ambia vieramzi aseme nilikukanga vyako. Je inite zangu. Ehe umu papa, manake bini bja serie, kisa ndakona ujishia wapi? Mara injo, uu njo kiliwa majaribu. Bile miese ya vikombrandre, bile bingari vyako, basi ya una argima, sisikia tu nasema vitu. Mie nilisha kuambia utakutana mwengine mwenye barikula utakuexplike. Utakutana mwengine barikula, tunde fanya asosiasio ya kukuliwa. Ule mwengu wakule ni nani, nzoe kwa kule ni tenjo ni kwa kulizu. Auna ta precision. Nisha kuambia ni ramsi. Ramsi, ramsi mboe. Sa hiko nazikulenda fana zo nini? Nilimuzia. Basi na mienjo utauliza. Sina mieba na nibebaga tu. Utaenda nionesha kwake. Ehe. Sibasi. Maramu ya nipatia vyangu ee. Kama uko na akili. Sivile. Kama uko na akili auyuwe vyenye niko wamo transio niko nyo wapa sahi. Usipime hata nifata. Sita kusikia mpaka sahi siapishi hata kitu. Nilikutumia niteza kwa basi ya kumiona. Ulizitumia kumbe ule wanako ramsi. Ule vya ramsi manake ni wanako. Apana. Fumba kinyoko sipime ni fana. Nye mara nipatia mnyangu mnyangu. Ona, we. Apana kucheza na mimi.